Another guess. Another one. 50 more. And if you don't get to either. Nah, by your credo, kill him to yourself. Wow. And then. And if you get either of the three. But then by your new credo, yourself. So you need sota tu. Gai ni tu, uko na sota tu. Nitaomba tu babako pocket money. Oh babangu. Kobre. Pesa ya chama nitakununulia. Nani yako na pesa ya chama? Utamnunulia? Mam mini comrade, si unitumia so ya kumtumia. Oh mnataka kufungua sasa? Unaenda api toka, kutoka. This is my son. This is my brother. This is my son with whom I'm pleased. This is my comrade with whom I'm pleased. Comrade. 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 I'm going to go to the house. Karibia customer. Tatui. Kombe. Wow, what a guy. Naiko na African print. Guy, ebu, you can stand, no problem. Iko na African print. It's so pretty. Elephant. Oh, it has the big five. Mimi niko na swali. Mbona mligeti kikombe? Nani? Mlini nani nana? Who bought the present? Who bought it? Aya, asante. The present was so good. Karibu. Thank you very much. Do you take tea? Tea. She... He likes tea. Nitakunywa a juice kwa kikombe. Hell, we are sorry. We are sorry. Usasa wewe umeanza kusikia wivu, umeanza kusikia wivu. Tosheka. Mwenye alibai ni nzuri. Why are you bribing my brother? Yani gift ya Santa. Santa amesema ni ya resolution ni ukunywe chai. Nianze uzee sasa mimi ni mzee ofisini. Si lazima ukunywe chai. Can take coffee. Sasa imekuwa PPI. Ni baraka. Watu wa TikTok aya. That is good. Yeah. Thank you, Sarah, for the gift. Welcome.